Kumbuka kwamba moja ya ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa kubwa katika kampeni zake za uchaguzi wa mwaka 2015 ilikuwa ni maji. Na wakati anazindua bunge letu tarehe 21 Novemba 2015 alieleza kwa uchungu sana jinsi ambavyo alishuhudia kero ya maji hapa Tanzania, hasa katika maeneo ya vijiji. Akasema kero ya maji ni kubwa, na kaahidi kwamba moja, tutatekeleza na kukamilisha miradi ya maji iliyokuwa inaendelea, na mbili, tutaanzisha miradi mipya nchi nzima, miradi ya maji. Akahitimisha kwa kusema kwamba tutamtua mama ndoo, na kwamba hatuwezi kushinda maskini bila kutatua changamoto ya huduma za maji. Na sisi kama wizara, huo ndio umekuwa mwongozo wetu katika kutekeleza shughuli zetu za wizara katika sekta ya maji. Na tangu wakati ule alipotoa ahadi Mheshimiwa Rais, tumeshatekeleza miradi 1423 nchi nzima. Na juzi tumezindua mradi mwingine wa Morogoro, manake ni 1424. Mradi leo ambao tunauzindua utakuwa mradi wa 1425. Katika miradi yote hii tumeshakamilisha katika kipindi cha miaka mitano miradi 792. Na tunaendelea kutekeleza miradi 633. Miradi hii mingi, ukiacha miradi 41 tu, miradi yote inalipiwa kwa fedha za ndani. Miradi ambayo inalipiwa kwa fedha za nje ni miradi 41. Kwa serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inafanya kazi kubwa sana katika hii sekta ya maji. Sasa kama mnakumbuka wote, tarehe 14 Julai kama walivyosema viongozi wenzangu mwaka jana, Mheshimiwa Rais alisimama kwenye ule mji wa Kyaka, na mimi kwa kweli ndio mara yangu ya kwanza kufika hapo na hapa. Na alipofika pale, moja ya kero ambazo alikutana nazo kubwa sana kwa wananchi ilikuwa ni swala la maji. Na akamwagiza bosi wangu Mheshimiwa Waziri kwamba anataka kuona tatizo la maji katika mji wa Kyaka linatatuliwa. Na Mheshimiwa Waziri kama alivyosema wenzangu, kesho yake alifika hapa katika kuona namna ya kutatua changamoto hiyo.